Nataka kusikia sauti ya engineer Amoro Odinga. Huyo ndiye atakuwa rais wa tano. Tulikuwa chama ya UDA. Nikaleta tushike network, lakini tuka disconnect network. Sasa tume disconnect network. Sasa network inashika nini? Jubilee na Azimio. Inashika Azimio. Inashika nini? Azimio. Tunataka ushike network na Azimio. Rais wa tano wa Kenya hii anaenda kuwa baba. Alipita kura mara tatu akiibiwa. Yeah? Anapita, wanamweka kana. Raila anapita, wanamweka kana. Sasa mwaka yake ni mwaka huu. Wangapi wanasema wanaenda kupigia papa kura? Nataka nione, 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 nione. Na wangapi wanaenda kupigia gavana WW Wavula wa Gavadi kura? Nataka nione. Sisi hatuwezi kuenda na mtu ati anataka kutoa watoto wetu nguo, ati anataka kunyonya matiti ya watoto wetu, ati anataka sijui kuleta konoko watu wanawake wa hawa mama wakitembea uchi akiwaangalia. Sisi hapa tunataka mtu aina hiyo. Tunataka mtu ambaye anafanya maendeleo katika kaunti yetu. Alikuwa anasema ati wao ndio wameita watu wa kamati scholarship. Yeye wakati ameita hiyo barabara ya Bungoma Lusaka, kwani alinunua na pesa ya alijenga na pesa ya mama yake? Alijenga na pesa ya mama yake? Hiyo ni upuzi bwana. Watu wa Bungoma County, watu wa Sirisia, watu wa Bungoma, watu wa mkoa wa Magharibi, Mulembe Nation, sote tunaenda kusimama na Amoro Raila Odinga. Nataka nisikie hiyo. Nataka kusimama na hiyo. Nashukuru Rais Uhuru Kenyatta. Kwa nini nataka tukue na yeye? Hii barabara sisi tulikuwa hatuna. Sisi tulikuwa hatuna lami, hata watoto wengine walikuwa tangu wazaliwa hawajawahi ona lami. Ukiangalia ngambo unaona matrela vile inapita. Na hii barabara yetu imekuwa promoted. Sasa exit yote ya kutoka Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan, yote matrela sikuwa mziona huko. Bas, nyinyi jipange mfanye biashara. Mcheke manyumba ya hawa wa madrei wa kulala. Wao watanunua madishi hapa, watanunua nyanya, watanunua vitunguu. Ni kwa chini ya Uhuru Muigai Kenyatta.